Agenda yetu nambari moja ni kuhakikisha ya kwamba tunapunguza gharama. Bei ya unga saa hizi imefika karibu shilingi 300, ni kweli maskweli? Unga imepanda, hawajui tunaongea nini. Nini mnanielewa? Na ndio mimi nasimama hapa kuambia manifesto yetu tumesema tunaweka pesa new addition manufacturing, tunaweka bilioni 200 kupanga ajira ya hawa vijana hawa, ajira vijana hawa, vijana wa Kenya, mnanisikia? Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mulisikia juzi, nataka niwaelimishe. Mulisikia juzi ati huyu mtu ya kitendawili anasema watu wa Loyangalani mtakubali tuunde hii serikali ya mahasla. Eh? Mimi nauliza nyinyi, Loyangalani ni town ya mabwenyenye ama ya mahasla? Eh? Mimi na yenu kwanza hapa chini. Na tupange kilimo yenu kwanza hapa chini. Tuondoe njaa. Alafu tupande pamoja. Tuanze bottom. Alafu tuende up. Bottom. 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 Wapi watu wa bottom hapa hapa nione? Arambe. Arambe. Harambe! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Ala! Kumbe nyinyi mko rada kiasi hii? Eh!